wanafunzi wa darasa la tano, kama vile nimewaambia mambo ya kuhusiana na barua rasmi. Sasa hapa kuna mfano wa barua rasmi. Anwani ya kwanza ndio hii unayoona upande wa kulia, na anwani ya mwandikiwa pia. Hiki nacho ndicho kianzo kwa mwalimu mkuu, alafu kimtajo ndio minti na kuomba nafasi. Kutoka hapo kuna ule mwili, sehemu ya mwili wa insha ambao umepangwa katika aya kadhaa: aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Na aya ya kwanza, ningependa kuomba nafasi ya kujiunga na darasa la sita katika shule yako mwaka ujao. Na alafu kutoka aya ya pili, unaelezea ni sababu zipi ambazo zinakufanya uame shule yako na utake kujiunga na hii na shule mpya. Alafu unapohitimisha, nimesema lazima uwe na matumaini. Ni matumaini ya kwamba utalifikiria ombi langu. Na sehemu ya mwisho lazima utaje, umalizie hivi: ni mimi wako mtiifu, ama ni mimi wako mwaminifu. Uweke saini hapa na majina yako. Kama unaitwa Su Mawele, andika Su Mawele. Nataka usome insha kwa makini, kisha baadaye uinakili katika buku lako la insha. Asante.